Wanake wewe uri. Nikerelia. Unajua ile tumesikizana. Si nyinyi ni watu ya bottom up. Lazima mkubali tuchague governor wa bottom up. Ndio ile maneno tumesikizana na yeye inafanyi? Kwa sababu mkichagua yule wa kuzimia, mambo ya bottom up hajui. Huyu Sakaja ndiye wa line ya bottom up. Na tumekubaliana na yeye huyu Sakaja. Akipata kiti ya governor, hii askari ya Kanjo arudishe training, wafundishwe kukaa na wananchi. Tumekubaliana. Namba pili tumekubaliana na yeye. Hii maleseni mingi aweke leseni moja. Si ndio? Na tumemwambia mambo ya kuchukua kina mama na kuweka kwa lori ya Kanjo haiwezekani. Hiyo ni maneno haiwezekani. Tumekubaliana. Ya mwisho hao polisi ya Kiganjo hawa ya blue tumekubaliana. Na hawa ya IP tumeongea. Hata hao wameumia kama nyinyi. Tangu Mwai Kibaki alienda kupumzika, hawajaongezewa mshahara, mambo yao haijaangaliwa. Tumekubaliana hao ni dada zetu na ni ndugu zetu. Tuwategemezee mshahara, lakini pia tumekubaliana ya kwamba wakiongezwa mshahara wawachane na nyinyi mfanye biashara. Tumekubaliana na hao, kazi yao ni kulida wafanyi biashara, na biashara sio kuangaisha nyinyi. Tumekubaliana na hao, wakikutana na wewe usiku wakuweka kwa gari, sio wakupeleke polisi, wakupeleke mpaka nyumbani kwa bibi yako, wahakikishe umefika nyumbani. Tumekubaliana. Arabe nimo wazura mwajibu wa UDA eta kuwatea eta kuwatea Joro. Mujibu wa UDA. Ni wa yore ha. Oyo. Oyo. Haunega. Oyo. Ni wa mrenda. Asante. Ni mwogo dhura. Women rep wito wa UDA. Eta kwatea. Eta kwatea. Oyo ni haria. Ni wa haria. Ni hau. Ni hau. Ni hega. Nitoko dhura senator wito wa UDA wetoko Bishop Margaret Wanjiru. Nitoko mudhura. AMCA. Eta kwatea.